tuliambiwa Masiyes wenye William Somaruga alichagua. Alichagua yake, akapea Raila Odinga wake pia. Waine. Yes. So, ili zetu, waine. O, mimi kwa moja akababa 1 hour. Nilijua venye Raila Amolo Odinga ameungana William Somaruga, maisha itarudi chini. Kumbe wapi? Na nimeona 1 week tokee imepanda. Eh hey, hawa. Serikali ya Ruto na Raila. Tukaambiwa ati huko sio kwetu. Chitima itaenda baki kwa mahindi. Sai, ati sai token imepanda. So, na ni wiki moja. Sio sisi kama wa Kenya. Walisema si uchawi. Ni maombi. Ni maombi. Eh hawa. Wakikuyu wanakuja kwa barabara. Wakatuimbia. Tuokera tene. Eh hawa. Hatukusikia. Wakasema William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu. Toka ni toke. Eh hawa. Akatoa bar status. Angaka kanisa. Tukajaba, tukasema basi. Serikali ya Mungu. Eh uhuru mgea Kenyatta. Alikuwa anakunywa pombe. Alikuwa anafuta sas. Lakini anajua Kenya ilikuwa inaenda wapi? Yes. So, eri Kenya ya walevi. Eri kusina Kenya ya Mungu. Ndugu ya Yesu. Ana sababu leo tuongee tu kweli. Mulete Uhuru na Ruto. Saa moja asubuhi. Ama ulete Yesu. Sai leta Yesu Jakaranda. Na leta Yesu Jakaranda na ulete ba Jakaranda. Ba. Ba. Nani juu Yesu wako? Yesu wako. So tulidanganywa. Hatukusikia. Na tunaambiwa ati oh, atatuende maandamano. Tuende maandamano gasawa kwa president ya Kenya. Wapi? Uyunda na kuwa dangerous kusina Ruto. Eh hawa. Kampuni. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano. Walikuwa kama meno. Hata sai mucheke. Sai hata nyinyi mucheke. Maisha sai inafika kila mtu. Yes. Ukiwa kwa Jaluo unaumia. Yes. Kwa Kikuyu unaumia. Yes. Ukiwa Mkisi unaumia zaidi. Yes. Ukiwa Mkame unaumia zaidi. Hey, hawa. So mambo kukuja kuambia mambo kuja mbele watu unatuambia ati mtu yetu ni president na kusema nini? Hakuna. Mtu wetu ni treasury. Haya mtu wetu hakuna pesa inalala Omosh. Mtu wetu hakuna pesa, pesa inalala Omosh. Inakusaidia hiyo. Stima siaya. Kwa nyumba ya nyasi. Eh hawa. Ah niambie saa hii mujaluo mwenye kuna pesa hakuna. So, serikali ya UDA na serikali ya ODM zimeungana. So, sisi kama watu Azimio, ambaye Azimio yetu ilianguka. Tukatoka Azimio, tukaingia ODM, zikaungana William Samoei Ruto. Zile dhambi zote ni Ruto alizifanya, tukasema wao Ruto sasa ni mweupe kama pamba. Eh hawa. Sasa hii inatulamba. Na Raila Odinga ongei. Na mwenye macho ambiwi tasama. Yes. Kama kupe. Unatazama wewe peke yako. Utanuka jasho bana. So, tutaongea mpaka Yesu arudi. Lakini William Samoei Ruto anafanya kazi hadi 2032. Eh hawa. Mwambie ukweli. Ulie. Utembee uchi. Eh hawa. Upupu. Eh hawa. Ufanye nini? Sasa serikali ya Raila na Ruto. Uwezi yao. Watu wa bibi atakukula. Eh hawa. Wewe mwanaume umetaka kuenda kutafuta kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Unamuka asubuhi unaenda. Na bag. Bibi anafikiria umepata kumbe unalala hapa Jakarta.